Hakuna dem anatesa hii Amerika kama yule dem alitoka Kenya mwenye alikuwa na D minus akakuja Amerika akawork hard akaenda shule akasomea nursing alafu finally akagraduate as a registered nurse, yani RN. Hamtawahi pumua hapa nje. Lakini hebu tuwapigie makofi hawa madem. Wamefanya kazi mzuri, wamework hard. Mtu alikuwa na D minus na saa yeye ni nurse, registered nurse America. Makofi, mako makofi. Wewe, Mungu ni Mungu tu. Hakuna dem anatesa hii Amerika kama yule dem alitoka Kenya mwenye alikuwa na D minus akakuja Amerika akawork hard akaenda shule akasomea nursing alafu finally akagraduate as a registered nurse, yani RN. Hamtawahi pumua hapa nje. Lakini hebu tuwapigie makofi hawa madem. Wamefanya kazi mzuri, wamework hard. Mtu alikuwa na D minus na saa yeye ni nurse, registered nurse America. Makofi, mako makofi. Wewe, Mungu ni Mungu tu.